Mie kwa jina ni Nicholas Sombwaka Kitako. Tuandamane kuanzia sasa hadi mwendo wa saa sita. Na bila shaka mtazamaji, kwenye taarifa yetu utangulizi ni kwamba tume ya huduma za mahakama yani JSC hatimaye imemwagiza aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kufika mbele yake ama mbele ya tume hiyo kutoa ushahidi kuhusiana na madai ufisadi aliyoibua dhidi ya jaji Said Juma Chitembwe. Sonko anahitajika kufika mwenyewe mbele ya tume hiyo kuanzia tarehe 14 mwezi Disemba kutoa mwanga zaidi kuhusiana na video na sauti zilizorekodiwa zikimhusisha jaji Chitembwe na hongo ya kutoa mapendeleo kwenye kesi ya kutumuliwa kwake Sonko. Aidha, Sonko anahitajika kuandikisha taarifa kwenye afisi za tume hiyo kwa muda wa siku saba zijazo kuhusiana na swala hili. Tume hiyo inasema imechukulia madai hayo kwa uzito na imefikia makubaliano ya kumchunguza jaji Said Juma Chitembwe. Kwingineko mtazamaji ni